So kila siku mna shoot ma video tu studio mna sweat. Njooni huko bisi mpige mayachi mwanangu. Tuko wapi hapa majama? Tuko wapi? Huko ni wapi? La Marina, unyama ni mwingi. La Marina iko Mtwapa. Unyama ni mwingi, tunapiga show busy. Hizo banga zitakuaje bro? It's a different thing, unafilaje bro? Bro, different thing man, we go international. Mm-hmm. Bro. Wangoje bang. No drop lini. Nasema no long talk bro. No long talk, atukai sana. Next week we fuck up the internet man. Next week mjini wetu, wanza ni wetu no. Unyama ni mwingi, mwanangu tumepoa 001. Watoto kibao, watoto wamepoa, nataka ni cheki. Mwanangu endi kwa api bizi. Hebu tumcheki, kuja tumcheki maze. Ako api huko? Maji, ukuni wapi? Bro, what's good YouTube? Umepoa mwanangu, nyama mwingi mwanangu. Mambo fresh. Yani mwanangu umetulia, umepoa. Utaki hata kupigwa na baridi mwanangu. Mtoto mkali, mambo unaitwa nani? Naitwa Macy. Umeweza mba, huu ni shali yako ama busy. Nimempata hapa manze boy. Tulia mtu mkazi. Uja mtu mbali tumepoa. Kumbo kwa hapa ya mepoa. Niko na mama tu. Sojua. Masema mambo fresh, ushapiga mabangas, umetulia tu na vitu za kwa yachi nini mabrisi nini sojua. Tajiri. Masema maneno mengi. Maneno kidogo, pesa nyingi. Maneno kidogo, pesa nyingi. Angalia pesa mazee zinaongea, tuongei sana. Angalia masemo nyambo tunashuta, watoto kibao tumepoa. Eh, bro, hii place mwanangu imepoa. Tushamaliza mabanga, surudi Nairobi ama tuishi huku sasa bro. Bro, sijui tuamie Mtwapa ni. Tunikata amia Mtwapa hapa Nyali, umependa wapi? Mtwapa kumepoa. Tumeenda Mtwapa, tumeishi Nyali. Gani imekusafit? Bro, mimi Nyali tuongea mambo mengi lakini bro Mtwapa kumepoa bro. Au sio? Mtwapa kumepoa. Unyama ni mwingi, umeamua ubadilishe game. Mambo ya kaida tufanye tena. Let's take this game to the next level. Unyama tumepoa. Umepoa. Maneno kidogo, pesa nyingi. Unyama ni mwingi bro. Wacha sisi tuendeze tukakule bata. We out. Gang.